kiongozi mstaafu. Napata tabu sana. Kwa nini bwana Zito kukuita mstaafu wakati wewe ni bado kijana mdogo sana? Eh, niite kiongozi wa zamani basi. Yeah. Kwa nini umeondoka? Kwa sababu ya katiba. Tulivyo kwa tunaanzisha chama mwaka 2014 tuliamua kwamba lazima tuwe na ukomo katika uongozi wa chama na nafasi zote za kitaifa za chama. Kwa hiyo tukatengeneza katiba na sasa inabidi lazima uonyeshe kwamba ni heshima ya katiba. Unaweza kurudi baada ya miaka mitano? Sijui. Katiba inaruhusu. Kwa sababu katiba yetu inakataza kuwa kiongozi kwa vipindi viwili mfululizo. Kwa hiyo lakini naamini kabisa kwamba tuna watu wa kutosha kabisa ambao wanaweza kuendelea kufanya kazi. Lakini katiba inaruhusu kwa mfano ukipumzika, mpige mihula miwili umemaliza, mitano ukaiacha ukarejea tena. Eh, katiba ina haizui. Katiba haizui. Ah, kwa hiyo bado hujastaafu kumbe. Ah, nimestaafu. Okay. Kwa sababu unategemea kwamba kiongozi wa sasa ata hudumu miaka 10 vipindi vyake viwili, by that time mimi nishazeeka mzee. Ah, kwa hiyo hapana. Chama chako kipya naweza kusema na hii mihula miaka 10 naweza kusema imepitwa na wakati. Kwa nini usifanye kama katiba kama ya Kigali hivi? Hapana, kwa sababu actually upya wetu ndio unatufanya tufanye vitu vipya zaidi. Kwa sababu vyama vingine vyote havina hilo jambo la mihula. Hata CCM unaona unabadilika kwa sababu ya mihula ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, sio kwa sababu ya mihula ya chama. Ya chama. Kwa hiyo upya wetu ndio umetufanya tufanye vitu vipya, na unapoweka mihula maana yake ni kwamba unafanya mtu aweze kutimiza yale ambayo anatakiwa kutimiza katika muda ule ambao upo kikatiba. Anatoka anaingia mwingine anafanya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tulifanya kitu kizuri sana. Kulikuwa kuna juhudi za kutaka tubadilishe tuende kaptu kama wengine. Lakini tukasema hapana, huu ndio upekee wetu, tufanye mimi niondoke aje mwingine afanye, aondoke aje mwingine afanye, aondoke. Lakini Zito ni ACT. ACT ni Zito. Chama bado kipya sana. Kwa nini usijipe hata miaka 20 kwanza, ili kwa sababu watu kiangalia ACT unaona ni Zito? Ndio, sio kweli lakini. Unawezaje kusema kwamba ACT ni Zito na Zito ni ACT? Kumbuka mwaka 2019 mwezi March tulikuwa na shusha Tanga, pandisha Tanga, ambapo giants wa siasa za nchi hii kama Ali Msef Sharif Hamadi, kina mzee Juma Duni Haji, kina Jusa, kina Nasro Mazuri na kadhalika waliingia kwenye chama. Unawezaje ukabakia na ACT kwa kwa hiyo swala la Zito ni ACT na ACT ni Zito ni propaganda au fikra za zamani ambapo sasa hivi hazifui dafu. Sawa sawa. Wengi hawatakubaliana na hilo lakini nitalipokea. Mikakati yenu, tunaingia uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda uchaguzi mkuu mwakani, mmejipanga vipi? Najua mmetoka kufanya ziara nchi nzima. Yeah, tumetoka kufanya ziara na tunarudia tena kwenye ziara, na tuko na vikao vya halmashauri kuu na kamati kuu, na naamini kabisa kwamba viongozi wa chama, sababu pia ni muhimu kukumbuka kwamba mimi sasa hivi ni mjumbe tu wa vikao. Kwa hiyo siwezi kuwa msemaji wa maamuzi, mikakati na kadhalika au misimamo ya chama, lakini nafahamu ni kwamba chama kimejipanga vizuri. Na hivi karibuni kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari ambao viongozi wetu wa kitaifa wataeleza hatua ya pili ya ziara kwenda kumaliza majimbo mengine yote ambayo yamebakia na namna gani ambao tutaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnatarajia mafanikio kiasi gani pengine? Tunatarajia mafanikio makubwa sana, kwa sababu tunaenda kuweka wagombea katika kila mtaa, kila kijiji, kila kitongoji. Na hii itakuwa ni hatua kubwa sana kwa chama kama chetu ambacho kina sasa miaka 10 tu. Na mnavoingia hivi kuna chama kikuu cha upinzani Chadema, mmejipanga vipi kupambana sasa na CCM na Chadema? Hapana, sisi hatuendi kupambana. Kwanza hatuendi kupambana na Chadema. Tunataka tufanye kazi na Chadema, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuiondoa CCM. Sababu chama cha mapinduzi ndio kimekuwa madarakani muda wote huu, na ndio chama ambacho kimekuwa kiongoza taifa letu mpaka hapa ambapo tumefikia. Wajibu mkubwa wa vyama vya mageuzi vinapaswa ni kuona namna gani ambavyo vinapaswa kushirikiana ili kuweza kuwapa Watanzania kile ambacho kizungu kinaitwa democratic maturity, kuwa na uwezo wa vyama vya siasa kubadilishana kuongoza nchi bila tatizo lolote lile kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi huu kwa kuhakikisha ya kwamba tunawaonyesha Watanzania inawezekana kuiondoa CCM madarakani na nchi kabakia bado tulivu na tukaweza kuongoza vizuri. Mtafanya kazi na Chadema?
hatuwezi kukwepa kufanya kazi kama vyama vya upinzani. Tutakuwa ni tunafanya makosa makubwa sana kimkakati kama vyama vya upinzani havitafanya kazi pamoja. Mmefanya makubaliano rasmi au haya ni makubaliano ya inazungumzia common sense. Kwamba kutokana na makubaliano au vipi, hilo ni jukumu ambalo viongozi watakuja kulieleza. Lakini katika hali ya kawaida, katika mazingira kama yetu, katika nchi kama yetu, jambo la sensible, sijui kusaili tutasemaje, lakini ni jambo sensible ambalo linaleta maana, ni jambo lenye maana iwapo vyama vya upinzani vikakaa vikakubaliana vikafanya kazi kwa pamoja. Sito mtakaa lini? Uchaguzi mwakani, mpaka sasa mjakaa na kuamua kwamba mna naamini viongozi wanakaa wanazungumza. Mimi sasa hivi sipo kwenye uongozi, viongozi wetu lazima wanakaa wanazungumza. Kuna mazungumzo yanaendelea. Naamini viongozi wanakaa wanazungumza. Okay. kama kiongozi mstaafu kwenda kwenye uchaguzi, likija wazo kwamba pengine sehemu hii wasimame CHADEMA, sehemu impeleke ACT, nyinyi mtakubali? Naamini kabisa kwamba viongozi wetu watakubali. Naamini kabisa kwamba nchi ni kubwa sana. Na yani uungwaji mkono wa vyama kijiografia unafahamika. Kwa hiyo viongozi wetu wakikaa, wapande wa vyama vingine wote wakikaa wakakubaliana, ni jambo ambalo ninaamini litaungwa mkono ndani ya chama. Lakini tukiangalia historia, hampendi sana kufanya hivyo. Watu wanasema hivyo. Nadhani tumekuwa tukiongozwa zaidi na malengo ya vyama vyetu. Ya watu binafsi ya malengo ya vyama vyetu. Kwa sababu kila chama, kila taasisi kina malengo yake, kinataka kifikie mahala fulani, na labda kinaamini kwamba kikishirikiana na mwingine hakitafikia pale. Matokeo yake ni kwamba nyote hamfikii hata robo ya kile ambacho mnataka kukifikia. Kwa hiyo ni jambo ambalo imefika wakati kwamba viongozi wakae wakubaliane kwamba kuna haja ya kuachana na nyuma. Tangu siasa zimeanza za vyama vingi mwaka 92, hatujaona juhudi za dhati kabisa za vyama hivi kufanya kazi pamoja. 2015 umesahau Salim? 2015 najua ulikuwa nje huko, lakini ulikuwa unafuatilia siasa za nyumbani. Na mliona zilivyochachafia pengine. Ilileta hatua kubwa sana. Kwa mara ya kwanza vyama vya upinzani vilipata zaidi ya 40% ya kura za wabunge nchi nzima. Ilikuwa ni hatua kubwa sana ambayo naamini kwamba tunapaswa kuirejea. Utagombea urais mkali? Hapana, sitagombea urais. Kwa nini? Kwa sababu na dhani kwamba kuna haja kubwa ya kwenda kuimarisha bunge. Kwa sababu kama unafahamu, uchaguzi uliopita haukuwa ni uchaguzi ambao wengi tunaamini haukuwa uchaguzi, na ulizalisha bunge la chama kimoja, na siasa zetu zilianza kuchangamka mara baada ya kuwa bunge limechangamka. Kuna jiona kama nina wito wa kurejea bungeni kwa ajili ya kuweza kushirikiana na wabunge wengine, na hasa wabunge vijana ambao watakuwa wameingia kwa mara ya kwanza, ili kuweza kuwajenga, tuweze kurejesha siasa za masuala ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuimarisha uwajibikaji, na hatimaye tuweze kuangalia huko mbele tutakapokwenda. Lakini ACT mtasimamisha mgombea urais? Kwa mujibu wa taratibu zetu za chama na katiba ya chama ni lazima, lakini viongozi watakapokana na watu wengine wakaona kwamba sio sawa, lakini mimi naamini mpaka sasa chama kitasimamisha mgombea urais. Na hapo ndipo panapokuwa pagumu, kwamba inapofika hapo labda vyama vya upinzani vikasema visimamishe mgombea mmoja, ukiacha ule mfano wa 2015, inakuwa pagumu sana hapo. Naamini kwamba pataelewa, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Pakiwa na mazungumzo ambayo ni honest, ni genuine miongoni mwa viongozi, naamini kabisa kwamba tutaweza kupata mgombea wa pamoja wa vyama vyote, na so uchaguzi huu tu, na chaguzi zingine zinazokuja. Nani unafikiri anatosha? Sifahamu kwa sababu wako kisiasa zipo. No, lazima kwenda kwenye mchakato ambao wanachama wa vyama vyote watashiriki. Unajua hapa Tanzania tatizo letu ni kwamba tumezoea wagombea kupatikana mezani. Tunatakiwa tuondokane na hiyo hali, wagombea wasipatikane mezani. Hebu fikiria, bahati nzuri umepatia chaguzi mbalimbali mbali, na mara ya mwisho nilikuona wakati uko nje umeenda Marekani kwenye uchaguzi wa Marekani. Angalia wa Marekani wagombea wanaopatikana. Watu wanaenda kwenye primaries huko kwenye states. Watu wanachama wanapiga kura wa vyama vyao. Angalia ule muda. Wale uko mbali sana. Ndio, lakini inawezekana hapa pia. Inawezekana. Sisi mwaka 2005 wakati niko chama nilichokuwepo kabla, tulifanya hivyo, tulifanya primaries za kanda. Na ilichukua zaidi ya miezi mitatu watu wanafuatilia CHADEMA kuna nini wakati ule. Sasa chukulia kwamba tunasema tutakuwa na mgombea mmoja wa upinzani, wanachama wote wa vyama vya upinzani katika maeneo yote nchini, katika ngazi za mikoa, kila mtu anayetaka
kugombea urais aingiza jina, tunaenda kwenye primaries. Mgombea atakayepata kura nyingi kutoka kwenye hizo primaries anakuwa mgombea wa vyama vyote. Hebu angalia tu ule muda, hizo weeks na months ambazo huo mchakato utafanyika, promo itakayokuwa imefanyika na kumfanya kuwafanya wagombea waweze kufahamika na civic education itakayokuwa imetokea. Kwa mimi sio muumini wa kukubaliana wagombea mezani. Mimi ningependa tuwape hiyo nguvu ya kuteua wagombea wanachama, sio viongozi, wanachama katika ngazi zetu za chini kwa kupitia primaries kama ambavyo tunafanya. Inahitaji fedha hiyo lakini. Yeah, lakini fedha zipo. Za kutosha. Yeah, watu wanatoa fedha. Watu ni onjo fedha, huizungumzi fedha. Fedha inatafutwa. Lazima uende kutafuta. Ukijenga hoja humu nchini, kuna watu ambao watachangia, wananchi wenyewe watachangia. Na tumeona mara kadhaa wananchi wamekuwa kuchangia. Ni siku hizi tuna ambapo unaona kwamba wananchi wamerudi nyuma kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wamekatishwa tamaa na siasa na kadhalika. Lakini huko nyuma kwenye kampeni watu walikuwa wanachangia wenyewe. Mimi nakumbuka nagombea mara ya kwanza ubunge, nilikuwa nakwenda vijijini, naishi kwa watu, nakula kwa watu, stoi hata senti tano. Unaitwa kwenye mikutano, watu wanachangia mafuta wao wenyewe, wanakukodishia gari, unakwenda kwenye mikutano. Inawezekana tukiwapa watu maana. Tunachotakiwa kufanya sisi viongozi, ndo kazi ya uongozi ni kutoa maana. Tukitoa maana vizuri, naamini kabisa kama njia ambayo inawezekana. Sasa ukienda kugombea bunge na ukakosa, sisemi utakuwa huna kazi na wewe ni mwanasiasa. Nakosaje bunge kwanza? Mimi nazungumzia kwa sababu ni uchaguzi. Nakosaje bunge? Ukikosa ubunge zito utafanya nini? Wewe kijana huna kazi. Nakosaje ubunge kwanza? Utafanya kazi gani? Kwanza sasa hivi mimi na kazi na shughuli nyingi tu. Mfano sasa hivi za kisiasa nimezungumza. No, tafanya mjumbe wa vikao vya chama, taendelea kufanya shughuli za chama na kadhalika. Lakini kwanza tuondoe hiyo kwamba nienda kugombea nyumbani ubunge, naamini kabisa kwamba watu wa Kigoma watanirejesha bungeni kwa sababu wanajua kwamba walinipa lakini watawala hawakutaka niwe. Kwa hiyo wao watanirejesha. Na naamini kabisa kwamba sasa hivi hayatakuwa yale ambayo yalikuwa mwaka 2020. Kabisa bibi mkuu umeahidi kwa na uchaguzi ambao uko huru kabisa. Kuna dhana watu wanakutizama Zito na kusema kwamba wewe na ACT ni kama CCMB. Unawaambia nini? Ni kama sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Naambia kwamba hata vyama ambavyo sasa hivi vinaonekana ni vikubwa vya upinzani, huko nyuma vilipatwa kuitwa CCMB. Ni mchakato tu wa kisiasa. Unapokuwa uko chini, aliye juu anajitahidi usipande. Kwa ni lazima atengeneze propaganda za kila namna. Hizi propaganda zinatoka wapi? Zinatoka kwa watu wapinzani, kwa sababu haina maana kama uko mpinzani huna wapinzani. Uko mpinzani una wapinzani. Na kuna chama ambacho kilikuwa kikubwa kabla ya chama cha sasa, kiliwaita chama kikubwa cha sasa CCMB. Na hiki chama kikubwa cha sasa kilipopanda, kiliwaita hao ambao walikuwa wanaita wao CCMB. Kwa misioni shida kwamba ACT chama ambacho kinakuwa kwa kasi hii ambayo kinayokuwa, tumejitahidi kujenga taasisi yetu imara kabisa, tunafanya vitu ambavyo ni tofauti na wengine, hatujaondoka kwenye mstari wa siasa za masuala na kadhalika. Lazima watu waseme hivyo, lakini hatimaye mnakwenda sababu unawezaje ukawa na chama ambacho ni kikubwa zaidi kwa idadi ya wanachama Zanzibar afu kakiita ni CCMB? Inawezekana je? Yaani inawezekana. Nazungumzia kwa bara. ACT chama ni kimoja. Chama kimoja, lakini kule kuna serikali moja kitaifa. Kuna ACT moja tu. Na nazungumza hivi, nyinyi mmefanya mkutano nchi nzima sasa hivi, lakini juzi tumeona chama Chadema watu wamepata msukosuko kidogo Mbeya. Hatujasikia msukosuko wote kutoka kwani? Kwanza nasikitika kwa yale ambayo yalitokea Mbeya, hayakuwa na sababu ya kutokea hasa katika mazingira ya sasa. Vyama vya siasa vyote vinapaswa kutekeleza majukumu yao na shughuli zao bila bugudha za aina yoyote, na chama chetu kilaani yale matukio na tulitoa salamu za mshikamano kwa wenzetu ambao yaliwapata hayo. Lakini kuna mikutano ya hadhara ambayo ilizuia. Hapana. Ni ile kashikashi tu ambayo kidogo. Na hatujasikia. Yeye umetembea nchi nzima, hatujasikia. Tumefanya mikutano ya hadhara kama jinsi ambavyo inatakiwa. Na hatujapata shida yoyote. Na hata juzi baada ya ile jambo la Mbeya kutokea, polisi walijaribu kutaka kutuzuia kwenye mikutano yetu. Tukamwambia hamna sababu ya kutuzuia. Msitaki kutuzuia,
kwa sababu tu mnataka kuonyesha kwamba na sisi mmetukataza. Hapana. Ile ni jambo ambalo lilitokea, ni jambo halikuwa sawa, ni jambo ambalo tulilaani, lakini naamini kabisa kwamba vyama vyote vya siasa vimeendelea kufanya mikutano yao bila bugudha yoyote. Yeah. Tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, ajenda yenu kuu ni nini hasa? Mnawauzia nini wananchi? Tumetangaza toka mwaka jana ahadi za ya ACT Wazalendo kwa Tanzania hapa upande wa bara na upande wa Zanzibar. Tumetangaza ahadi yetu kwa Wazanzibari, kwa upande wa Zanzibar, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili, na kwa upande wa bara, taifa la wote, maslahi ya wote. Na katika eneo hilo tumeangalia maneno makubwa manne. La kwanza, gharama za maisha. Hili ni jambo ambalo ndio kubwa, tafiti zetu zote zinaonyesha. Ukiwauliza Watanzania, kero yao kubwa kuliko zote, gharama za maisha. Pili, matibabu. Gharama za matibabu, na kumekuwa na mjadala mpana kuhusu masuala ya bima ya afya na kadhalika, na hili swala la gharama za matibabu is real. Tatu, ajira. Uwezo wa uchumi wetu kuzalisha ajira ni mdogo sana. Katika kila watu milioni moja wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka, watu 70,000 tu ndio wanapata ajira rasmi. Ni 9% tu ya Tanzania wako kwenye ajira rasmi. Kwa hiyo ajenda ya ajira ni moja ya ajenda kubwa sana kwenye chama chetu. Tumemaliza ziara katika majimbo 125. Ilikuwa ni ajenda ambayo tumeizungumza kila mahala. Tunakwenda ziara kwenye majimbo 89 yaliyobakia. Ni ajenda ambayo tutaizungumza kila kila mahala. Na mwisho ni hifadhi ya jamii. Ni jambo ambalo bado halijaelewekwa kwa watu wengi sana, lakini hapa Tanzania, tofauti na nchi zingine, mtu anaweza kuishi leo, hana hakika kesho ataishije, kwa sababu mfumo wetu wa hifadhi ya jamii bado ni dhaifu sana. Na chama chetu ndio chama pekee cha siasa hapa Tanzania pekee, ikiwemo CCM na vyama vingine, ndio chama pekee cha siasa hapa Tanzania ambacho kimeweka mbele ajenda ya hifadhi ya jamii. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu sisi tunaangalia kizazi kijacho. Hatuangalii uchaguzi ujao. Bila kuwa na hifadhi ya jamii madhubuti, tutakuwa na taifa la watu maskini sana. Sasa hivi hatuoni hilo jambo kwa ukubwa. Maskini upo, lakini ni kwa sababu tuna demografia ambayo ina vijana wengi sana. Lakini ndani ya miaka 20 ijayo, sasa hivi tunajadili Vision 2025 na kadhalika, ndani ya miaka 20 ijayo tutakuwa na wazee wengi sana. Na kwa kuwa wazee wengi hao hawakuwa kwenye ajira rasmi, hawakuwa na akiba, tutakuwa na umaskini wa uzeeni wa kutisha. Chama chetu kinajaribu kujenga hoja hii ili kuibua hili jambo liweze kuwa kwenye mijadala ya kisera, tuweze kuwa na mfumo wa hifadhi ya jamii ambao unaeleweka. Siku nyingine unialike hapa tujadili hilo tu, sababu nikianza kushuka kwenye hilo tunaanza tukachukua tamaa. Bila shaka tutazungumza. Asiyesikia ukitaja swala la katiba, na kuna wakati ulivalia njuga sana katiba mpya. Swala la katiba mpya ni swala la ajenda ya kudumu kwenye chama. Ni jambo ambalo hamtalizungumza kwenye uchaguzi huu. No, lazima lizungumze. Ni ajenda ambayo huwezi kuiacha. Lakini haipo kwenye kipaumbele chenu. Hapana, nilikuwa nakutajia vipaumbele ukanikatizia katikati. Ya mwisho ilikuwa ni hiyo issue ya madai ya katiba mpya. Madai ya katiba mpya, mabadiliko ya sheria za uchaguzi na mfumo wetu wa uchaguzi, ni mambo ambayo hakuna chama cha siasa ambacho kinaweza kaacha kuyajadili. Hata sisi wenyewe lazima watayajadili, tutayaona kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu nchi yetu ni lazima tubadilike. Miaka 60 hii tumekuwa na mfumo huu wa sasa wa utawala, lakini naamini kabisa kwamba tunahitaji mfumo tofauti. Hata tunapoandika dira mpya ya maendeleo, ni lazima tuone namna gani ambapo mifumo yetu ya ki utawala ya uwajibikaji inaimarishwa zaidi, na huwezi kufanya mabadiliko bila kuwa na katiba mpya. Lazima tutengeneze katiba mpya. Twende Zanzibar. Serikali ya moja kitaifa, afya yake ikoje? Serikali ya moja, kuna changamoto nyingi, kwa sababu kuna msingi hasa wanafanya kazi. Mawaziri wetu wanafanya kazi, makamu wa rais anafanya kazi, tuna mawaziri wawili, waziri wa afya na waziri wa biashara. Na sisi ni chama ambacho ni principled. Hatuwezi, hata kama hatuko happy, tukalala kazini. Tunafanya kazi kama kawaida. Mawaziri wetu wanafanya kazi proper kabisa. Hivi ninavyozungumza nawe, waziri wetu wa viwanda na biashara yuko kwenye ziara ya rais wa Jamhuri ya Muungano ya China kama sehemu ya delegation kutoka Zanzibar. Tunafanya kazi, lakini tuna changamoto. Anasema kufanya kazi ni kitu kimoja, lakini ule muungano kufanya kazi, unafanya kazi. Kwa tuna changamoto. Tuna changamoto. Na tumezieleza hizo changamoto kwa rais wa Zanzibar. Tumezieleza kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo ambayo tulikubaliana katika kabla ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Mambo ya msingi kabisa hayajatekelezwa.
moja ya jambo ambalo kwa mfano ni miongoni mwa jambo moja la mageuzi ya kisiasa na, ki, na kisheria za uchaguzi kule Zanzibar ni swala kupiga kura mara mbili. Upigaji kura mara mbili umeanza Zanzibar mwaka 2020 na siku ya kwanza watu wameenda kupiga kura kwa ajili ya mfumo kwenye huo mfumo wa kupiga kura mara mbili watu 21 wakauawa. Kwa hiyo ni mfumo ambao tayari umesha kuwa na doa baya sana la mauaji. Na jambo la kwanza kabisa ambao tuliwaambia wenzetu kwamba tunaingia kwenye serikali lazima tufanye mageuzi, na geuzi la kwanza na la muhimu ni swala la kupiga kura mara mbili. Wenzetu ni kama wanarudi nyuma, hawataki litekelezwe, lakini ni muhimu wafahamu tu kwamba hatuwezi kuruhusu uchaguzi wa kupiga kura mara mbili tena. Mtafanya nini? Kupeleka watu wetu kwenye uchaguzi wa siku mbili ni sawa sawa na kupeleka watu wetu machinjioni. Watu wetu hawataenda machinjioni. Hakuna kiongozi wa ACT Wazalendo ambaye atawarudisha watu wetu kwenda kuumizwa, kupigwa na kuuawa tena. Na muhimu tu ni kwamba wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wafahamu kwamba hamna Maalim Seif tena. Othman Masoud Othman sio Maalim Seif. Kwa wawe makini sana. Hiyo ina maana gani? Hiyo hivyo. Zito, utaniweka mashakani. Naomba ufafanue maana gani? Othman Masoud Othman. Ndio. Si Maalim Seif. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mambo ambayo tumekubaliana yatekelezwe. Tukae mezani, tuyatekeleze. Kauli hiyo ina maana nyingi sana, ningependa uifafanue. Kauli hiyo Salim, maana yake ni kwamba watu wazima, viongozi, tumekaa, tumezungumza masuala machache sana ya msingi ya kufanya kwa ajili ya kuleta Zanzibar ambayo ina maridhiano, Zanzibar ambayo ina chaguzi ambazo hazipelekei watu kuuawa na kadhalika. Na wamekubaliana mambo hayo yatekelezwe. Mambo hayo yaende yakatekelezwe. Huko nyuma kulikuwa kuna a giant called Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa na uwezo wa kusema hapana, kuna next time, tulieni, hamna mtu huyo Zanzibar sasa hivi. Ni muhimu sana viongozi waelewe kwamba mazingira ni tofauti. Viongozi waelewe kwamba ustaarabu unataka watu mkielewana jambo, mkikubaliana jambo, litekelezwe hilo jambo. Na mimi nawasihi sana viongozi wa kisiasa wa Zanzibar, na hasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioko Zanzibar na walioko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wahakikishe ya kwamba yale mambo ambayo vyama viwili vilikubaliana ili kuingia kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao unakuwa ni uchaguzi ambao hautakuwa na kumwaga damu, ili kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanakwenda kwenye chaguzi, wanamaliza chaguzi, wanapata viongozi wao na serikali zinaundwa bila tatizo lolote. Na Wazanzibari wana bahati sana. Hakuna mshindi, hakuna mshindwa kwenye uchaguzi Zanzibar. Ukienda kwenye uchaguzi wote mtaingia serikalini, mtagaiwa viti vya waziri. Kwa mtakuwa na nafasi ya kumaliza haya mambo kama hajamaliziwa, hajamalizwa. Nafasi ni sasa. Nafasi ni sasa. Sisi tulitaka mambo matatu tu. Matatu tu. Hatukutaka mambo mengi, hatukuwa na orodha ya mambo 80-90. Tulikuwa na mambo matatu tu Salim. Na bahati nzuri mimi nilishiriki katika mazungumzo yale ya moja kwa moja na viongozi. Jambo la kwanza, mambo yote yalotokea, mauaji na kadhalika na nini, watu wachukuliwe hatua na wale ambao walipata matatizo mbalimbali walipwe fidia. Jambo la pili, iundwe tume ya haki na maridhiano kuhakikisha kwamba maridhiano ya Zanzibar sio maridhiano ya wanasiasa, ni maridhiano ya kijamii, ili kuwe na amani na utulivu wa kudumu na haki kwa Wazanzibari. Na jambo la tatu, mageuzi ya mifumo ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba chaguzi zinazokuja zisiwe na matatizo ambayo yamekuwepo katika chaguzi za nyuma. Ni mambo matatu tu. Sasa na hakuna kiongozi aliyekata. Wakati wote huo hamjasema chochote mnakuja kusema karibu na uchaguzi. Tumesema kila wakati. Hakuna nyakati ambazo tujasema. Kila wakati. Kila mwaka toka baada ya kuingia kwenye serikali ya umoja kitaifa, toka Maalim Seif amekula kiapo tarehe 8 Disemba mwaka 2020. Kila mwaka
chama chetu kimekuwa na mazungumzo na rais wa Zanzibar na baadaye mwaka wa tatu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya update na kutaka na mnaambiwa nini sasa? Tunaahidiwa kwamba tutatekeleza. Tunaahidiwa kwamba tutatekeleza. Kwa hiyo yani tuna haki zote sasa za kusema hapana, muda unakwisha, tunaomba utekelezaji. Na ni muhimu sana utekelezaji huo uweze kufanyika ili tuweze kuwa na Zanzibar ambayo imetulia na Jamhuri ya Muungano ambayo imetulia. Waziri wenu wa afya Nasur Mazrui alipongeza serikali ya Dr. Mwinyi hasa katika sekta ya afya na mkamshambulia sana kwa nini? Hatujawahi kumshambulia Nasur Mazrui. Kauli yake ilionekana kuleta mkanganyiko na kuona kwamba kuzua hata tetesi kwamba pengine anataka kuhama chama. Walowaza kwamba Nasur Mazrui anaanza kuhama chama ni watu ambao labda walikuwa usingizini. Kwa nini unafikiri baadhi ya watu walikuwa na wasiwasi na ile kauli? Kwa sababu ni kawaida anapotokea mazungumzo ya kisiasa ni lazima kuwe na mijadala. Hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuvizuia Salim. Hivyo ni vitu vya kawaida kabisa, lakini kiwango cha watu kuwaza kwamba Nasur Mazrui anaweza akatoka kwenye siasa za ACT. Nasur Mazrui ni alama ya siasa za mageuzi Zanzibar. Pengine watu wajezoea kwamba mtu wa chama cha upinzani kusifia chama tawala. Na huwa tunafanya hivyo mbona? Mara ngapi watu wa upinzani wamesifia chama tawala? Kupongeza. Yeah, mara ngapi watu wamefanya hivyo? Ukifanya tu kufanya Google search, utasama viongozi mbali mbali wakubwa kabisa wa upinzani wa pande zote mbili wamekuwa wakisifia pale ambapo mambo mema yamekuwa yakifanyika na wamekuwa kionya pale mambo ambayo mambo si mazuri yamekuwa. Lakini chini ya ACT peke yake hiyo. Hapana. Unaangalia huko utakuta kila kiongozi wa upinzani hapa nchini wakubwa kabisa wamewahi kusifia ama kwa njia moja ama nyingine. Hivyo ni vitu vya kawaida kwamba unapokuwa mwanasiasa wa upinzani haina maana kwamba jambo jema likifanyika usipongeze. Lakini pili, jambo baya likifanyika ni lazima ukemee. Na ndio siasa za kawaida, ndio siasa za kistaarabu hizo. Ndio siasa ambazo tunapaswa tuzifikie kuzifanya. Kwa sababu upinzani sio uadui. Upinzani ni vyama vinashindanisha mawazo. Chama chenye mawazo bora kinapewa nafasi ya kuongoza serikali. Na lazima tujenge huo utamaduni na turithishe kizazi kijacho aina hiyo ya siasa ili kuondoa hali ya kuonyesha kwamba ukiwa kwenye chama tofauti wewe ni adui, na hii ni hali ambayo iishe na kizazi chetu. Na siasa ni ushawishi, shawishi hoja yako ikifanikiwa mkaunda serikali, tekeleza, ukiharibu watu wanakutoa, mtu mwingine anaunda serikali. Nashukuru sana, tutoke kwenye siasa sasa tuingie kwenye mpira. Wewe ni shabiki wa Simba kama mimi. Timu yetu inaenda so far tunafanya vizuri. Mimi na matumaini makubwa msimu huu. Yeah, na matumaini makubwa. Kitu gani kile? Nisikatamaa na Simba. Hiyo ni imani sasa. Yeah, na mpira ni imani, sio? Maana mimi nimezaliwa nimejikuta Simba tu mimi. Kwa hiyo matumaini yangu ni makubwa kwenye timu na naamini kwamba tutaweza kufanya vizuri. Ukiacha tu imani, lakini usajili kocha wetu unaona tuna mwelekeo. Sijavutiwa sana na usajili lakini pia naelewa kwamba tulikotoka na katikati hapa palitokea sintofahamu miongoni mwa viongozi. Kwa naelewa kabisa kwamba hamwezi mkapata usajili bora sana. Lakini uso nafahamu pana wenzetu hawajasajili. Wenzetu pata usajili mdogo waliofanya ni kuimarisha, na wala hawajachukua watu wa miaka 4-5 mbele. Watu wengi wao wamechukua ni wazoefu. Nadhani target yao kubwa ni mechi za kimataifa. Lakini sisi tuna timu ambayo ni nzuri ambayo tunaweza tukaikuza na ikawa timu bora sana. Na mimi sitaki tutazame na hamu turudi kuchukua makombe. Lakini sivunjiki moyo kama tutajenga timu ambayo ita kuwa imara zaidi kama tulivyokuwa huko nyuma. Tumechukua miaka mingapi mfululizo? Miaka 3 4. Uendeshaji unakuridhisha? Kuna mjadala mkubwa sana kwenye, na nilitoa maoni yangu toka mwanzo kutokana na swala zima la maboresho ya timu. Bahati mbaya sana ni kwamba sasa hivi mjadala kama hii imekuwa mkizungumza sio tena ni constructive. Inakuwa ni mjadala ya unaunga mkono mo au huungi mkono mo. Na mimi sio mtu wa mjadala namna hiyo. Mimi ni mtu wa mjadala ambayo inaleta majawabu ya kwenda mbele. Kwa sasa hivi hata ukiona na hata kwenye social media na
nikiingia Sundowns tatania tu kwamba ah naona imekuwa too much nipeni hiyo timu mimi. Kwa hiyo lakini nimewapa mawazo, niliwahi kumpa mawazo Mohamed, nimewahi kupa mawazo uongozi namna gani ambayo tunaweza tukafanya tukawa bora zaidi, tukawa timu imara zaidi, na naamini kwamba hiyo nafasi ipo ya kuweza kufanya tukawa timu nzuri na tukawa timu imara zaidi. Tukitoka kwenye soka tuangalie Kigoma All Stars iko wapi? Wapo wasanii wa Kigoma All Stars wapo wanafanya vizuri. Hatuona mkusanyiko mkubwa mwingine kama ule. Tutafanya kwa sababu ule haukuwa mkusanyiko kwa maana ya kuwa wa kudumu. Ilikuwa ni kusanyiko la wasanii ambao wana asili kwa njia moja ama nyingine kutoka Kigoma kwa ajili ya kuwafanya watu wa Kigoma wajifaharishe na mkoa wao. Kwa tufanya tukio kubwa zuri, wimbo ambao ulitamba sana ndani ya Afrika Mashariki, na pia walitengeneza wimbo mwingine haujulikani sana, lakini kwangu mimi ndio ulikuwa wimbo bora sana. Yaani kiasi kwamba hata siku nilisema huu ndio ulipaswa kuwa wimbo wa taifa, unaitwa Nyumbani. Kigoma All Stars mnaweza mka utafuta mzuri sana wimbo unaitwa Nyumbani. Sasa baada ya pale wasanii kila watu wakaendelea na maeneo yao. Haikuwa lengo la kuwafanya wae confined into group moja. Yeah. Kwa hiyo ikitokea kwamba tuna haja ya kurudisha ile spirit, tunaweza tukafanya tukawaomba. Juzi nilikuwa na baadhi yao ulinitania kwamba harusi njema, nilikuwa na baadhi yao kule tulijadili hilo kidogo. Juzi umeona Ali na Chege wametoa wimbo mmoja kipofu, wimbo mzuri sana. So unaweza ukaona kwamba ni bado wasanii wenyewe wanaendelea kushirikiana pamoja. Na mwandishi wa habari hatakiwi kusema swali la mwisho, lakini mimi nitatumia hiyo kwa sababu nitajua la mwisho kabisa. Unasikiliza mziki zaidi wa nani? Wa Alikiba au Diamond? Nasikiliza zote. Mimi sibagui bana. Sibagui. Mimi nasikiliza wote. Na kwa mfano unaona juzi Chege na Ali wametoa, nimeupenda sana, mzuri sana. Lakini pili si taangalia kwenye Spotify yangu kuona minutes nyingi ziko wapi. Sijaangalia hiyo. Lakini mimi naangalia, mimi napenda muziki mzuri na huwa sifichi mapenzi yangu kwa muziki. Na utaona ukienda kwenye tail yangu ya Twitter, ukiangalia status zangu za WhatsApp na kadhalika, utaona tu kwamba napenda muziki mzuri. Muziki kwa mzuri utanisikia, utauona. Yeah. Zito Kabwe. Shukrani sana. Asante. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.